cupona. Trae cupona. ¿Cómo va a salar? Lakini kitu ni moja ni nini? Kashaka mtoto wangu asome yule mkubwa. Kwa nini? School fees ni nini? Ya form 1. Uja, sinajua para kwangu. Kwa kwangu. Na baada ya kufasikia hapo inspector za district. Hapo next hapo kwa ikulu mkubwa. Karibu, karibu. Dalia the better.